mbinu za jadi zimetumika katika kupambana na malaria, lakini kuna changamoto, maana kuna sehemu zingine ambazo ni ngumu kuingia watu, hususan katika kutaka kunyunyizia, kiwa ni mabawa, kiwa ni sehemu zote za maji. Na hakika hii mbinu ambayo unaizundua hivi leo itasaidia pakubwa sana. Mwanzo vijana wetu wanaweza kunyunyizia pahala ambapo binadamu hawezi kuingia, kwa vichaka, maziwa ambayo yako katika vichaka, wanaweza kutumia mbinu hii kupambana na malaria. Pili, hatutahitaji watu wengi kufanya ile zoezi. Zamani ilikuwa tunatuma timu ya watu 50 kwenda nyunyizia pengine bawa moja. Lakini saa hii kijana mmoja peke yake ukimpatia drone moja atakufanyia kazi ile. Kwa hivyo bila shaka idadi ya wagonjwa ambao wanasumbuliwa na malaria bila shaka itaenda chini kwa kutumia teknolojia hii. Kwa hivyo tunakushukuru, karibu Kilifi. Asante sana.